macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia zisizotimia. Kwa hiyo Shakila, mpenzi wangu, shika hii nauli ya bodaboda. Kasim. Hivi uko serious? 2000. Kivipi Shakila? Hii 2000. Na pram na pikipiki mpaka nyumbani. Nikifika nyumbani nakuwa sinywi chai. Si chakula cha mchana, si chakula cha jioni. Si ndio hivyo? Kumbuka nimetoka nyumbani kwako, nimekuja nyumbani kwako toka saa 4 usiku. Na saa hizi natoka nyumbani kwako saa 3. Hivi Shakila, hayo maneno unayozungumza ina maana sasa hivi unajiuza kwangu? Unaongelea kujiuza? Kujiuza kupi unakokuongelea wewe? Hapa tunaongelea kuhusu matumizi. Nahitaji kufua, nahitaji kula, nahitaji kuchota maji, nahitaji umeme na kadhalika. Na sina mwingine wa kumuelezea shida zangu zaidi yako wewe. Sasa hizi mimi nakuelezea unaniambia najiuza. Hapo vinaingiliana vipi sasa? Nimekuelewa. Isipokuwa hiyo ni nauli nimekupa. Na huenda baadaye naweza nikakucheki. Yaani unajua wanaume wa siku hizi mnasababishaga wanawake waonekane wakorofi. Kwa sababu wewe unavyosema nitakucheki baadaye, unamaanisha nini? Wewe si mpenzi wangu? Kasim. Kwa hiyo mimi sasa hizi nikifika nyumbani nidoee chai wakati nakusubiri wewe ukawa unaseti miamala unirushia mimi, si ndio? Unajua wanaume kama nyie mnasababisha wanawake waonekane maraya na waonekane wabaya. Ukiuliza anaongea kuhusu haki yake ya msingi. Mimi nahitaji matumizi yangu, nahitaji kula, nahitaji na kadhalika. Hivi unavyotegemea ni muombe nani? Na ni mpenzi wangu wewe. Alafu wakiongea mtu unasema kwamba anajiuza. Nyinyi ndio mnaosababisha mapenzi siku hizi amekuwa biashara. Nitakuonyesha. Yaani wanawake wengine bwana, shilingi 2000 anaiona ndogo. Kuna wanawake hapa mjini wanajiuza shilingi 1000 na kwao ni kubwa. Wewe 2000 unaona ni ndogo? Potelea mbali bwana. Nakupenda hata bila kusema. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Yaani jamani. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu sauti. Hata kama ni giza ni mwanga wa kweli. Ni umeshachoka zako, umekopwa, unarudi nyumbani, unakuta mtu hayupo. Jamani, hapana. Tukaenda wapi? Nusu saa nzima. Jamani. Unajua kukaa na watu jamani ni shida Yaani mtu anakula tu, hajui hata kinatokea wapi, wao wanakutana na mangapi, hajui. Amnadi tu waongee na Mungu ametujalia tunajua kuongea, basi tunaonekana tuna midomo direct yani. Hivi vitu vingine vinaumiza. Hapa. Hivi kwanza yule kaka kanichukuliaje mimi yule? Unanichekea nini? Na kuuliza unanichekea nini? Pumbavu kabisa. Haya, muda wote ulikuwa wapi? Mimi nimekaa hapa nusu saa nzima. Mimi nimekuja hapa nimeganda hapa, nimetoka huko na maseki yangu kibao. Nimerudi hapa nipumzishe mwili, wewe ndio kwanza unaenda kuzurura huko. Na kuuliza ulikuwa wapi? Wewe muda wote unaenda kununua hivyo vitu, muda wote tu umekaa. Hebu fungua nango mimi nenda kupumzike, mpuuzi wewe. Unafurahia nini? Yaani wewe hujui mimi changamoto gani napitia huko mpaka sasa hizi narudi hapa nimechoka natakiwa kupumzika. Wewe unajichekesha chekesha tu. Wewe unaona raha.
Hebu kwanza na mkono nipelekee huko ndani. Puuzi huo. Ni sui ikoje? Yakiumiza kila siku. Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi. Kimya chako ni lugha yangu na macho yako ni hadithi yangu. Nakupenda. Habari yako? Safi. Samahani, nitakuwa nimekusumbua, lakini mimi nilikuwa na shida moja tu. Ongea shida yako. Nataka kuongea na mtu anaishi humu ndani. Ndio mimi hapa. Wewe ongea kama unakuja kuchukua hela taka, mwaga dawa chooni, ama umekuja kufanya nini? Ila mimi ni mtu mwema tu. Kwani alikwambia wewe jambazi na? Mbona unaanza kujiani? Dada, kama vile umekasirika hivi, umepaniki, umekasirikia. Wewe kaka unajua una matatizo wewe. Zungumza kilichokuleta. 1 2 3. Nini shida? Ungenielewa kwanza. Tungeelewana kidogo tu dadangu. Mimi shida yangu ni kuongea tu na mtu humo ndani. Basi ni hicho tu, so makelele. Unaelewa nilichoongea nini? Nimekuuliza una shida gani? Huyo mtu ndo mimi hapa. Haya, huyo mtu ni nani? Si wewe, mimi namfahamu. Unamfahamu? Anaitwa nani? Yukoje? Yaani huyo mtu yaani jina lake sijui, lakini nikimwona. Kwa hiyo ulikotoka huko mpaka unafika hapa unaenda kutafuta mtu usomjua. Hivi wewe uko ulimwengu gani? Unajua siku hizi kama mtu hujamjua jina lake lakini namba yake ya simu unayo. Haya, una namba yake? Na una shida gani naye muhimu ambayo inakufanya wewe uanze kugonga nyumba za watu? Kuwatibu watu mchana huu. Hawajala ugali, wakashiba, wakafanya mambo yao yanayoeleweka. Wewe unagonga tu milango kuongea shida zako sio kwa maana. Haya, niambie shida gani unakokia? Lakini nikimwona hivi namfahamu. Wewe kaka sio mzima. Wewe unawezaje kutoka nyumbani kwa kukaja kwa nyumbani kwa mtu unaongea tu hata hujui huyo mtu unampata nani? Kila alipopenda alishia kuumia. Ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Haya, toka nenda kaongea na mpumbavu mwenzako huko. Mnaletana tu, yaani mnaletana tu kuendelea kutiana jazba mwilini. Naye Masayo. Na wewe hao wapumbavu wenzako usiwalete hapa. Asante. Ng'ang'ane. Watende bubu lakini moyo wake hai. Anapenda kwa dhati, hana hila wala tai. Samahani sana, nimekusumbua, nimekutoa nyumbani mpaka kufikia hapa. Wote wamevunjika. Niwie radhi kwenye hilo. Lakini lengo langu ni kuzungumza na wewe. Kwenye hayo mengi natamani pia kueleza hisia zangu kwako. Samahani. Mimi naitwa Yahaya. Hilo ndio jina langu. Tangu asubuhi nimekuwa nikufuatilia sana. Kuanzia gengeni, njiani, mpaka nyumbani. Lakini umekuwa haui upande wangu. Umekuwa ukinikataa kila nyakati ambapo nilipokuwa nakufuata unakataa. Sina nia mbaya na wewe. Natamani kusema kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Moyo wangu uzungumze na moyo wako, ili kujenga hisia ambazo ni za dhati. Niseme tu ukweli. Mimi ni mwanaume lijali. Kwa mtu kama wewe, mwanamke kama wewe, mrembo, mwenye rangi ya asili, ngozi yako nyololo, mwenye mavazi ya stara, kila mtu angetamani kuwa na wewe. Na mimi pia nikiwemo kwenye hilo kundi. Kiukweli nakupenda sana. Nakupenda mno. Na hisia zangu hazidanganyi kwako. Ninapenda kiukweli kabisa. Na kama utakuwa tayari, ningetamani tujenge familia. Yaani niitwe baba na yeye pia uitwe mama. Tuwe na familia yetu na watoto pia. Nisikilize. Inawezekana labda kwenye akili yako vitu vingi unaviwaza. Labda mimi ni mtu mbaya. Labda nitakuchezea. Mimi sipo huko. Na kama utakubali, nakwambia dhahiri shahiri, lazima nikuoe.
Eti mbona nazungumza sana lakini usemi chochote? Unanitazama tu usoni, unaongea pasipo maneno. Ni kwa nini? Nimekuudhi ama kuna kasoro mbaya ambayo nimekuoneshea? Eti nimekukosea? Au mapenzi ni vita visivyo na mshindi? Nakupenda hata bila kusema. Mbona amekuwa kama hivi? Asemi chochote na amekuwa tu kimya. Ama mimi hakunipenda? Kuna kibaya nimemtendea, si ndio? Mbona nimeongea yote ni mazuri tu? Ama kosa langu ni kusema hisia zangu kwake? Hili ni kosa? Ni kosa kwa mtu kusema hisia zake kwa mtu anayempenda? Mapenzi ya kweli hayafiki rahisi. Kimya chako ni lugha yangu na macho yako ni hadithi yangu. Nakupenda hata bila kusema. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho. Mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Leo nahangaika kuuza mwili kwa lazima, ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Haya, ulienda wapi na yule mtu? Na muda wote ulikuwa unaongea nini na yule mtu? Na ulienda kufanya nini muda wote huo? Sinakuuliza wewe, yule mtu ni nani? Muda wote ulikuwa unaongea naye nini? Nilijua tu. Yule kaka sura yake imekaa tu. Maana simjui na mtafuta. Maana sio nini? Nilijua tu ule mfuatano na wewe. Ona wewe umeenda kule muda wote ndio umeenda kufanya ukaba, si ndio? Sinakuuliza wewe. Inamaanisha wewe umeshasahau yalokukuta, si ndio hivyo? Hivyo una akili wewe kichwani wewe. Ulikuwa unalia kila dakika, kila masaa. Saa hizi umeyasahau hayo yote. Ulikuwa unanipa shida mimi na hata kufanya mambo yangu na kubembeleza wewe. Leo hii umeyasahau yote. Mimi na yule tunapendana. Mnapendana kitu gani? Mimi naongea sana si ndio? Lakini ulivyokuwa unanikeshesha kulia huko ndani kwa ajili ya wanaume, hivyo kwa yote walokufanyia mdogo wangu yakumbuki. Yote waliokuwa wanakutendea wewe ukumbuki. Bado tena unaruhusu moyo wako kwenda kumpa yule kaka wenyewe anaonekana kahaba kabisa lile. Yaani shetani kabisa lile. Sasa wewe mpuzi wewe. Hilo unalolitafuta ukilipata linakuwa la kwako. Na kwanza wewe na yule Taira mwenzio nikimuona hapa, kwanza naanza kumchanganya makofi yeye. Ule wako akanyage tena hapa. Naanza kumkanyaga yeye kisha wewe. Mpuzi mmoja wewe. Paka hapo mpumbavu wewe, usije nikakuumiza mimi. Ukiwa unakaa hapo nini unanichelewesha mimi mambo yangu? Mpumbavu wewe. Nione kwanza hili. Mimi mtoto mwingine unakuwa na mambo yako kichwani imekujaa, alafu nilijua tu. Kama sio malala kitu gani kitu limekaa ni macho yake. Nimekosea. Wewe ngeneka, utakipata. Kwanza ngoja nende kajiandae niondoke zangu. Mimi naondoka zangu, kaa humo ndani. Puuzi wewe, ushaniharibia mudi yangu. Maishani kila alipopenda alishia kuumia. Ndio maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho yasiongea maneno.
lakini akasema mengi kuliko keleza viniwa. Kwa hiyo unataka kula kote hata wewe ndio mwisho utasindikiza? Ndio, ili mkafanye na mambo. Sasa ni jambo ambalo nikakwambia. Bana, mapenzi yetu yamefika mwisho. Mwisho? Mwisho kivipi tena mpenzi wangu? Mbona nichanganya? Unajua katika mapenzi huwa kuna mwanzo na mwisho. Hivyo kwa sasa hivi mapenzi yetu hapa tulipo yameshafikia mwisho. Bwana acha Kasimu bwana. Usio unanitania mimi na pressure sina nikadondoka kule. Hebu niambie bwana. Unajua nini? Wazazi wangu mimi wamenitafutia mchumba. Wanataka nioe. Na mchumba mwenyewe ukimwangalia mtu huyo utamkataje? Hivyo Kasimu, hivi una akili kweli wewe? Yaani wewe Kasimu nilivyokuchukulia sivyo kabisa. Yaani Kasimu una ukubwa wako wote, hauna hata akili. Yaani wewe kuchagua mpenzi na wazazi wako wewe? Wazazi ndio wamenitaka hivyo na mtu aliyemtafutia nimempenda. Kwa hivyo nikiendelea kuwa na wewe nitakuwa na kuongopea. Hivyo ni lazima nikueleze ukweli na kuomba upokee ukweli. Sasa sikia nikwambie. Mimi siachiki kila siku unafikiria wewe. Yaani mimi tupenye mguu wako na bandika mguu wangu na pata bega lako na ika bega langu. Sijui unanielewa? Nimekuelewa ila kwa sasa hivi ndo nimeshakuacha. Kimya tunacheka mbele ya watu, ndani tunalia. Unashika simu unajua sio mimi, moyo wako mbali upo kwa mwingine kabisa. Nijitoa sana nikapoteza mwelekeo, nikawachagua mapenzi si macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho yasiongea maneno, lakini akasema mengi kuliko keleza viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai. Hii ni surprise yangu. Anapenda kwa dhati, ana hilo wala chai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika. Unamaanisha? Ujue sikuwa naamini kama itakuwa hivi. Yaani umeandika maneno mazuri sana, maneno matamu ambayo nimepata furaha kubwa. Mimi ni kuahidi sitakuangusha. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, kesho kutwa na daima. Na kama utaniridhia nitakuoa. Ndio. Umeniheshimisha sana. Watende. Nakupenda. We mpumbavu. Kwa hiyo mimi sitokuona, si ndio? Sinakuuliza haya. Nilikwambiaje kuhusu? Nani nilikwambiaje kuhusu mdogo wangu? Naomba tuongee. Uongee nini na mimi? Unakile. Je, dunia itawacha wawe huru sasa, au historia itajirudia tena? Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Watende. Mimi nakupenda pia.
nakupenda sana Watende. Naamini hilo. Yaani najua watasema sana watu, watanilaumu na kuona mtu mbaya, mtu ambaye sina maana, lakini kwako nitakuwa mfano bora na kuahidi Watende. Kumbe mapenzi yanazungumza, mapenzi yana lugha yake, na hii ndio lugha yenyewe ambayo Watende ameniambia. Nakupenda Watende. Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa, tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza Na kuona mwenyewe uko bize. Sijui kimekufurahisha nini mama simu. Maana umefurahi mwenyewe na simu. Ui, Yesu wangu. Ui. Nishazeeka dadako. Umri ushaenda, mwili wote hautaki sasa hivi. Na kuona umekaa huko unajichekesha na simu. Kule hujaosha vyombo, hujafanya kazi yoyote. Naongea sana au vipi? Maana na siku hizi umepata pepo ya hiyo simu. Muda wote uko na simu na sio kawaida yako. Naona siku mbili hizi mabadiliko makubwa tu. Kaniletee mua basi tule. Mimi sijatokea ndani, umekasirika ni? Mimi natokea kule bondeni. Kalete mua wa jana ule nilokuja nao tule bwana. Kaniletee mimi nile. Kwa nini nimekwambia ule wewe? Ujue uli tu. Nenda huko. Una kitu cha maana unachokifanya kwenye simu. Muda wote unapenda kuchezea simu. Yaani siku hizi umekuwa na vitabia vya ajabu vimebadilika. Muda wote unashikashika simu. Na nitakijua tu. Wewe niangalia hivyo hivyo. Tajua tu. Ukikaa na mabinti shida jamani. Na wanaangalia nini wewe kichoko kinamfurahisha sasa? Namaanisha huyo mpumbavu bado anawasiliana naye. Na ndio anomfanya yeye anakuwa biza namna hii. Kwa hiyo ananizunguka mimi ninachomwambia anisikilize. Sasa wameambiana wakakutana. Nitaenda kukutana naye mimi kabla yake. Shenzi huyo mmoja na nitaenda kumuonyesha kazi leo. Kutana naye nitamuonyesha. Uzi sana. Yaani yote yalomtokea. Hana hata bahati. Hawazi. Haumii. Afikirie. Akili sisi zimefanyaje? Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Leo nahangaika kuuza mwili kwa lazima, ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Hataki Watende angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume. Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim naye ni kivuli cha usaliti. Mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi. Watende kipenzi changu cha roho. Kipenzi chako cha roho. Hivi wewe baba wewe. Hivi una shida gani wewe kichwani? Kichwa chako kiko sawa? Huna tatizo lolote kichwani? Yote yale niliyoyafanya jana kukutia vibao na kadhalika, mambo yote yale. Lakini kichwa chako kimeganda, kigumu. Hivi una shida gani na mdogo wangu wewe? Mimi kiukweli kabisa dada, Watende ni sema ya maisha yangu.
yeye ndio chaguo langu. Mimi nampenda sana Watende, na kama ingekuwa inawezekana ningefungua moyo wangu utazame jinsi ninavyompenda Watende. Yeye ndio mtu pekee kwenye maisha yangu ambaye ni sehemu ambayo nimemchagua kuwa sehemu ya maisha yangu. Tafadhali dada, naomba unisikilize, naomba pia unielewe. Mwambie kitu. Nimekwambia sihitaji masihala na mdogo wangu. Sihitaji mahusiano na mdogo wangu. Sihitaji mazoea na mdogo wangu. Unajua mimi usinichukulia kama mtoto wa kike ukanichukulia unaniweza. Unajua mimi nitakuja nikufanye kitu kibaya. Maana naongea na mdomo wewe unielewe, si ndiye? Dada, ungenisikilize basi kidogo. Nikusikilize kitu gani? Nilishakwambia sihitaji nikuone na mdogo wangu. Nilikwambia kwa herufi kubwa. Na ili ujue kwamba kweli sijataka, na ndio maana yote nilikufanyia vile jana. Lakini kichwa chako kigumu, uelewe. Bro, walikuja wengi sana kwenye maisha ya mdogo wangu. Wengi. Wenye akili kama za kwako, wenye upole, wenye kujifanya wastaarabu, wenye kujifanya wanaheshima, lakini mwisho wa siku hamna chochote zaidi ya kulia, kuumia, kuteseka mdogo wangu na kupoteza furaha yote ya maisha kuhusu mapenzi. Dada, mimi nakuelewa sana, lakini mimi sio wao. Wewe una nini hasa cha ziada? Maana kama kichwa na wao wanacho. Miki ukweli nampenda sana Watende. Unajua wewe unachonitafuta wewe. Nimekwambia mimi sihitaji uwe na mdogo wangu. Sihitaji mahusiano ya kimapenzi na mdogo wangu. Sihitaji uwe karibu na mdogo wangu. Hapo usichokielewa kipi yani? Mimi nakuelewa sana, lakini naomba unipe nafasi ndogo tu ya kuzungumza. Pia nafasi ndogo sana tu ya kuwa na Watende. Mimi kiukweli kabisa, tangu siku ya kwanza namuona Watende nilimpenda, na ndio maana sichoki kumfuata. Mimi sichoki kumfuatilia Watende. Sawa, jana umenipiga, lakini sioni kama kuna maumivu ambayo nimeyapata. Mimi Watende nampenda sana. Mimi ndio chaguo langu. Kama ingekuwa kuna nafasi ama kuna uwezo wa kufungua moyo wangu kautazama jinsi ninavyompenda Watende, dada, tafadhali ungenielewa. Nielewe. Wewe unampenda mdogo wangu? 100%. Una hakika na unaongea? Hakika bila shaka. Lakini mimi sina nia mbaya na yeye. Kama nilivyosema awali, mimi sina nia mbaya na yeye. Mimi nia yangu ni njema tu. Mimi nataka niwe naye. Sio unataka uwe naye. Yaani unataka kuchukulia ule udhaifu aliokuwa nao wewe umalize haja zako. Sio kweli. Nipe nafasi alafu utaona. Nipe nafasi. Una hakika unampenda mdogo wangu? Usinichekee. Uko serious unampenda mdogo wangu? Ndio nampenda. Una uhakika? 100%. Unathibitisha hilo? Mimi kama nilivyosema mwanzo, nipo tayari kwa lolote kuhusu Watende. Una uhakika kabisa uko tayari? Ndio. Sasa nifuate. Nifuate. Wewe uko tayari? Twende. Twende wewe. Yaani mimi sitaki masiara kabisa kwenye hili swala. Umelikubali wewe mwenyewe. Yaani mimi hapa haina shida. Si umekubali? Ndio. Si umelizia? Hakujashawishiwa na mtu mwingine yote? Kwa akili yangu. Kwa akili yako timamu. Kabisa yani. 100%. Hamna shida. Limeisha. Mimi napenda. Zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia. Wewe, afadhali nimekukuta. Yaani umekaa hapo ulikuwa unajichekesha na simu, kumbe ulikuwa unawasiliana na yule mpumbavu mwenzako. Sasa kama hujaonana naye, mimi nimeenda kuonana naye. Na nimemkomesha. Nimemwambia sihitaji nimuone yuko karibu yako. Yaani nikimuona, nitachomfanya atafurahia. Na wewe wale wako ni kuone naye. Na kingine, eti nimeliambia tuondoke, nalo lilivyokuwa akili halina liko linanifuata. Kama pumbavu. Na wewe, mpuuzi kabisa. Na wale wako ni kuone naye.
Unanikunjia nini uso? Nione kwanza. Nani kuone naye? Nikuone naye hilo. Hili kaa lina akili. Mimi natetea maisha yake. Linaniona tena mimi sina akili. Mpuuzi kabisa. Na wewe nitakupeleka kwa shangazi yako. Nishakuchoka mimi hapa nilipo. Sije kaniletea mimba zisizokuwa na baba bure. Mpuuzi kabisa. Hata bila kusema. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Watende. Huyu wewe. Watende. Unaenda wapi? Hivi una akili kwani kichwani wewe? Sinakuuliza una akili? Inamaanisha unisikilize mimi dada yako. Chochote ninachokuambia wewe kwako akisikike, si ndio? Sinakuuliza wewe. Inamaanisha mimi naongea, wewe unachukua maamuzi yako, si ndio hivyo? Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Lehangaika kuuza mwili kwa lazima. Ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Hata bila kusema. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Kama sauti haitoki, nitakusikia moyoni. Kama dunia inakataa, nitakuchagua tena. Hata majeraha yakiumiza kila siku, mapenzi ya kweli hayafiki rahisi. Walidi, ongea na kusikiliza. Nimekuja kwako sijakukuta. Sawa, mimi shida. Kuna mazungumzo muhimu sana na wewe. Okay, ongea na kusikiliza. Kiukweli mimi bado nakupenda. Unasema? Kiukweli mimi bado nakupenda. Hivi mwanamke. Walidi. Ni kitu ambacho nimesahau kutoka kwangu. Kipi ambacho hasa kwangu unakitaka Walidi? Niambie nijue. Vingi sana. Vingi kwa mfano? Mapenzi. Unasema? Sikia kwa leo Walidi. Umekuwa mwepesi sana kusahau. Wewe ulikuwa kwanza mimi kuniacha. Ni kusema kwamba sikuridhishi. Sikufikishi popote. Na mtu ambaye umempata na kufikisha, anakupa pesa, kila mtu anachotaka anakuwa anakupatia. Sasa nashangaa leo hii tena unasema kwamba ya haya nakupenda, ya haya nakumisi, ya haya turudiane. Hii inawezekana vipi Walidi? Sikia, wewe sikia nikwambie. Mimi si mpuuzi kama unavyodhani. Nakuchukia mno. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuharibu maisha yangu sana, nakwambia Walidi. Sikia nikwambie. Naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali sana kwenye maisha yangu. Sitaki chochote kutoka kwako na wala sijakumisi. Nakupenda lakini unipendi. Niko na wewe lakini unioni. Na anayekupenda humpendi. Tumejikuta hapa hatujui twende wapi.
Nakupenda lakini unipendi, hii sio ndoa, ni mazoea tu. Naishi nami sababu unapa kwenda, na mimi nashindwa kukuacha, najumiza tu. Nakusikiliza. Najua hujui kwamba yule mwanaume nimeachana naye. Kwa hiyo Mungu anisamehe, turudiane. Walidi, mimi sikuelewi ujue. Mbona unasema turudiane? Mbona umenimisi? Mbona sijui unanipenda? Yaani ukae siku zote hizo na mtu kisha unasema kwamba unanipenda. Hii inawezekana vipi? Kwa nini wewe hivi? Ile nilikuwa ni tamaa tu. Kwa kuwa ulikuwa unanipa kila kitu ninachokihitaji, ila moyo wangu una hisia kubwa sana na wewe. Walidi, huo ni uongo kabisa. Yaani mtu unalala naye kitanda kimoja, unashare naye kila kitu, alafu unasema kwamba ulikuwa mpendi, mapenzi yako, upendo wako, hisia zilikuwa kwangu. Hapana. Pia hata hivyo umechelewa Walidi. Moyo wangu upo kwa mwingine kwa sasa, na sio kwako tena. Kwa hiyo sio mimi. Ni kwa sababu wewe ulifanya uamuzi, mimi pia nikafanya uamuzi. Maamuzi yetu yaheshimiwe, maamuzi yangu yaheshimu, mimi pia maamuzi yako nitaheshimu. Ni hivyo. Nakupenda lakini unipendi, niko na wewe lakini unioni, na anayekupenda humpendi. Tumejikuta hapa hatujui twendapi. Nakupenda lakini unipendi, hisi ndoa ni mazoea tu. Kwa ajili ya mahusiano ndio unataka kuniua dada? Yaani unaniambia nikuache kwa ajili ya yule? Hivyo ukumbuke kwanza umekuja kwangu kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya mahusiano. Ndio unasababisha umetoka kushangaza umekuja kwangu. Leo hiyo umerudia tena na kuto kunisikiliza dada. Tazama sasa unataka kunioa. Wewe unatakiwa ubaki na mimi. Hiyo ndio furaha. Kama unataka mimi niishi wewe ndio uwe na furaha yako kwa ajili ya huyo mwanaume. Na maanisha umesamini mwanaume kuliko uhusiano wetu. Umesamini mapenzi kuliko undugu wetu. Kumbuka mimi na wewe ni ndugu. Lakini sawa. Takuacha peke yako. Kupendwa ni kufa taratibu kila siku. Nakupenda niko na wewe lakini hunioni, na anayekupenda humpendi. Hii hadithi yetu imejaa maumivu mengi. Mapenzi si macho tu, hata moyo una. Ya haya mzee wa kulialia, mzee wa kulilia mapenzi. Bwana vipi kwanza? Fresh, niambie. Salama bana, nilikuwa nakutafuta. Kuna ujumbe nilikuwa nataka nikupe kuhusu yule demu Waridi ambaye nilikuwa naye kipindi kile ambacho ulikuwa unalialia naye sana. Yule demu kuanzia sasa hivi sipo naye, nishajipigia, nishaacha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi yule ni wa kwako sasa, chukua na ujisosomole sasa.
Ujue kimuonekano unaonekana mtu mstaarabu sana. Na uwe walaza wako unaonekana mtu mwenye heshima, lakini kumbe bure kabisa. Sasa unasema kwangu mimi hapa kama nani? Mimi kaka yake, mimi mjomba wake, babake mdogo, mimi mzazi wake. Bro, huo ni ushamba. Ya haya. Kipindi kile umesahau? Machozi alikuwa akikutoka kwa ajili ya Waridi. Bwana, mimi tayari yule nishamalizana naye. Kwa hivyo ile sasa hivi, kuanzia sasa hivi ile ni zamu yako wewe sasa kujilia, na kuanzia sasa hivi mwambie kabisa mazoea na mimi akome. Yule ni wa kwako sasa hivi. Sawa. Nitafikishia ujumbe. Nashukuru kaka. Unasikia kilio chako kimya, nakupenda hata dunia ikikataa. Kondo ananitambia au? Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Ya mtaani. Nakupenda kwa ishara Waridi, na macho, mapenzi mimi nimeumia sana. Hii imeniumiza sana. Yaani hii imeniuma sana. Hivi inawezekana vipi Kasimu anakuja kwangu anaongea vibaya, anasema kwamba ameshakuacha na kutumia, sasa ni wakati wangu mimi kuchukua wewe na kurudia. Yaani wewe kumtuma hivyo Kasimu, si ndio? Sikumtuma wala sijamuuliza. Kwa hiyo ni mpumbavu, si ndio? Sio mpumbavu. Kwa hiyo unajituma mwenyewe. Hiyo inawezekana. Sawa, sasa nisikize vizuri. Nikwambie kitu Waridi. Mwambie Kasimu asinizoee sana. Mimi sio mtani wake, mimi sina rafiki naye, sina undugu naye. Kama ameshakuacha yeye na maisha yake, kwa nini ananiambia maneno kama hayo? Sikia, mwambie mpige stop kuziona na mimi. Sasa tena nizoee. Ujumbe wangu ufike kwake. Sawa. Na mimi vipi kuhusu ujumbe wangu? Yaani nafasi ya pili, si ndio? Hata kama ikiwa ya tatu. Sio, nikwambia kitu. Hili haliwezekani. Na kwa nini siwezekani? Ni kwa sababu mimi nina moyo tu mmoja. Na kama ukivumilia utampata mtu mwingine ambaye atakuwa anakupenda zaidi. Lakini si mimi. Na kwa nini sio mimi? Ni kwa sababu tayari nishampenda mtu mwingine. Na mimi pia bado nakutaka, bado nakupenda sana. Naelewa. Na wewe pia Waridi ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye una kila kitu. Kwa mtu ambaye ni vijana akikutazama lazima akujue na wewe. Mimi naamini utampenda mtu mwingine ambaye atakupenda zaidi. Kwa nini usikae ukatulia ukampata mtu ambaye sio mimi? Simhitaji yule, nakuhitaji wewe. Hii ni ngumu kwangu. Na kwa nini ni ngumu? Nini unafanya sasa? Kondo, unaambia uelewe ninachokifanya? Waridi, unajua fika udhaifu wangu. Sasa mimi siwezi kuwa na watu wawili, na nikiwa na watu wawili lazima tu kuna sehemu nitapoteza. Na sipotaki nimpoteze yeye. Na kwa nini unafia kumpoteza? Kwa sababu nampenda sana. Vipi kuhusu mimi? Lakini ulikuwa zamani na sio sasa. Na kwa nini sio sasa? Kwa sababu tayari muda wako umekwisha. Waridi, hapana. Siwezi. Sikia, Waridi, nisikilize. Mimi siwezi kuwa na wewe tena. Kwa sababu tayari nishampata mtu ambaye ninampenda. Jiheshimu. Unafanya yote, unajivunja tu heshima yako. Niache. Niache Waridi. Nafanya yote kwa sababu nakupenda. Na sitoacha kufanya hivi mpaka uniturudiane. Nikwambia, hatuwezi kurudiana. Sitakupenda na siwezi kukupenda. Kwa sasa nipo kwenye uhusiano muro kabisa. Naomba ukae mbali na mimi. Niache na maisha yangu Waridi, sitaki. Mimi siwezi kuwa mwingine. Yaani siwezi kuwa mwingine. Waridi, niache. Siwezi. Siwezi mimi. Nakupenda lakini
na wewe, lakini unioni, na anayekupenda humpendi. Tumejikuta hapa, hatujui twende wapi. Nakupenda lakini unipendi, hii sio ndoa. Hivyo Kasimu, nilikuwa nakuona maana sana, kumbe ni mpuzi kiasi hicho eh? Kivipi? Ndio kumfuata yeye na kumwambia ule puzi eh? Upuuzi gani? Mbona sikuelewi? Asa ndio nini kumfuata mwanamume mwenzio na kumtambia? Sasa sikia nikwambie, niliamua kupita na wewe kwa sababu alikuwa analialia sana, na nilitaka kumuonyesha kwamba mimi ndio Kasimu chapa ilale. Unaochapa ilale ndio kumwambia tu mimi sijui nimepita pale nimekanyaga sijui nimefanya nini. Hivi wewe unajua kama nilikuwa nakupenda? Unajua kama nilikuwa nakupenda? Nilikuwa tunakutana na kuchezea tu, nimadi nipe pesa vyako nivitumie basi. Nilikuwa mtu wenyewe muangalie juu mpaka chini kwanza, afu ndo aanze kuongelea upuzi. Sasa nakukomesha kwamba sitaki tena umfuate yeye na kumwambia ule upuzi wako. Sikia nikwambie, yeye ndo alikutuma kuja kuniambia maneno haya, si ndio? Ukiendelea mimi na yeye kila tunapokutana tunachambana tu. Ndo nishamwambia na nitaendelea kumwambia mimi ndo Kasimu chapa ilale. Una uchapalele gani? Muangalie kijitenye kifupi maskini. Nendaga babu wewe. Nakupenda hata dunia ikikataa, tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Leo nahangaika kuuza mwili kwa lazima, ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu, hataki watende angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume, Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim naye ni kivuli cha usaliti, mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasionekana, kila penzi lina kivuli cha jana. Nje kuna mwisho. Samahani, nilikuwa namuulizia mpaka kimbakati pale. Maana kile nikigonga fungui, usikii. Hiyo ndio sawa. Samahani, sasa hivi. Size ziko 2.5. Size zote sawa. Size gani hapa? Hivi wewe nani yake? Ni boyfriend wangu. Wasema? Ni boyfriend wangu. Boyfriend wako. Sasa kama yule boyfriend wako, kwani una namba zake za simu? Ungempigia simu? Simu yake haipatikani. Mbona kama sijaelewa, kwa sababu sijui yupi nimwite yupi au yupi nimwite yupi, kwa sababu ninavyojua mimi Abduli ni playboy. Unawasiliana naye labda kwa muda gani? Miezi mitatu, kwa sababu nilisafiri. Hayana shida. Yule bwana amehama sasa takriban miezi mitatu. Amehama kabisa. Huyo boyfriend wako. Miezi mitatu. Hujasikia? Kwa hiyo alivyoama hajakwambia nami wapi? Wewe dada, inakuwa kuaje kwanza kumuuliza mtu unahamia wapi? Inakuaje? Sio bwanangu, sio mtu wangu wa kivile, sio ndugu yangu, sina ujamaa naye. Naanzaje kumuuliza kwamba unahamia? Wewe unaona ziko timamu kwa kichwani kwako? Hamna. Ila hajakuacha tena masimu. Mara niwe na namba zake za simu, mimi namtaka. Wewe wenyewe huyo Abdul unaozungumzia, kwani hujaona takataka va line pale mlangoni kwake? Maana hata kuvifagia kuvitupa sijavitupa. Kila kukicha anabadilisha line mpya.
kwa ajili ya watu kama nyinyi wa club. Pole. Asante. Kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hizi nguo hizi. Yaani kaonekana yani kama Abdul. Vitu vyake. Hakuja kufa vibaya jana siku hizi. Ndio na mapenzi. Naona tunavaa huku mbili. Wala tushachoka. Anka bwana, nachombea. Angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume. Abdul hana moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim na yeye ni kivuli cha usaliti. James vipi? Bwana uliniangusha juzi bwana. Sasa mchongo ushatokea vile baadaye uje umezingua. Unanikatisha tamaa sana bwana. Sikia sasa leo unajua nini? Kuna kiwanja mwanangu. Washua nataka milioni, wanatoa milioni 40. Sasa wewe mwanangu huko uliko. Njoo leo tunafanya kazi. Leo tunapata hela. Sio unaita mambo kama ya jana bwana. Wewe unazingua sana bwana. Mimi niko mtaani tu hapa. Abdul. Oya mwamba, subiri kwanza nitakupigia. Unajua niko nakutafuta. Unatafuta nani? Si wewe nimekutafuta siku. Yaani nimekutafuta nenda pale ulipotaka siku ile kwenu pale. Wewe nani kwanza mbona sikuelewi? Mimi, wewe unikumbuki? Hizo pigo gani unaletea? Jamani, mimi si Waridi nimekuja. Tena mimi na wewe tulikutana wapi? Tulikutana kule club. Yaani, nilikuwa nakutafuta. Club gani bwana? Hebu acha mambo yako. Kwa nini unifahamu? Sikujui kabisa. Hiyo namba ngeni kabisa yani. Jamani, mbona mimi nakufahamu? Wewe si Abduli? Mimi ndio Abduli. Tulikutana club siku ile. Tukaondoka kwako, nimekuja hadi pale kwako siku ile nimekuta umeama, nimekuta kuna dada hivi, nimemuulizia pale akasema mimi basi Abduli kama muda namba zako za simu. Bado unifahamu. Kwa ulikuwa unasemaje? Mimi nina shida na wewe. Ndio kwa ongea basi. Mimi sina shida na wewe, sina shida tuongelee hapa. Basi fresh. Wenzetu hivi basi kaongee kama hivi. Penzi, maana niko nakutafuta kweli. Kila penzi lina kivuli cha jana. Nje kuna mwisho. Abdul. Kwani wewe umehamia wapi? Maana kuna siku nimekuja pale. Nimemkuta mdada nikamuulizia, amesema umeshahama muda. Mimi naishi pale pale, mbona sije kuhama mimi? Maana nimekuja pale nikamuuliza yule mdada akasema umehama, kuna vitakataka vingi vya laini vilikuwa pale. Aliniambia yeye kila siku anabadilisha laini. Ile nyumba sije kuhama bwana. Mimi niko pale pale. Swahili bwana. Ile laini za dili zile. Lazima ufanye dili utupe uendelee na maisha yako. Kwa na laini moja unafuatiliwa sana. Kwa masa tumeshana nini hapa tushaongea sana. Basi tujue tu nini ilikuwa shida. Nimefika tu unanikumbatia. Basi ya kupata ya kuelewa. Kwa hiyo hapa nataka mimi tukinyanyuka hapa tuondoke wote kwako. Ni kwangu? Kwangu wote utalala siku ngapi? Mimi nataka nikae siku 3 nyumbani kwangu. Siku 3 mbona chache sana bwana, chache sana. At least ingekuwa wiki. Basi nikachukue nguo nikuhamia kabisa. Kwa nia tena? Wewe uje tu kae siku 3 bwana. Uko kuhamia mpaka nikitoa barua. Basi sawa, nataka tukinyanyuka hapa tukishafika kwa nikakupe zaidi na ngoja baba. Kweli? Unaweza? Usije kuomba poto. Oi twende. Usije kukimbilia maji. Amna. Tuondoke basi. Shakila mwanangu. Mbona uzaika sana bila kuweza kunitembelea? Siku zote hizo ndio utanikumbuka leo.
hapo kutakuwa kuna kitu. Sio kawaida yako. Iwe duko kweli. Shangazi, mambo mengi. Maisha sasa hivi kupambana na kutafuta. Na sio kutafutana. Unapofikiria nikikaa tu nitakula nini? Kwa maana niko busy siji huko. Ndio umekuja leo umenikumbuka. Haya. Kutakuwa kuna jambo. Ni kweli shangazi. Kuna kitu kilichonileta. Mwanao Watende amebadilika sana. Watende amekuwa mtu wa simu. Mtu wa safari zisizokuwa na sababu ya msingi. Watende anisikii. Hivi unataka kuamini shangazi kwamba Watende ameangukia kwenye mapenzi? Yaani yuko bize na mapenzi, uweze amini. Asikii la mtu yoyote. Ya kweli haya. Mimi nilijua tu ujio wako kutakuwa kuna kitu. Sasa mimi sina mambo mengi. Ninachotaka umwambie wewe Watende aje hapa mimi nionane naye mwenyewe, niongee naye mimi mwenyewe. Tuwe hawa wawili tu. Maana wewe tantalila zako hizo mimi nazijua wewe. Wewe mtoto wa ndugu yangu kabisa. Mtoto wa kaka yangu mimi nakujua. Ina maana shangazi mimi uniamini. Kwa unahisi kwamba mimi namsingizia mwanao. Lakini mimi ninachokitaka ndio hicho. Nataka aje hapa niongee naye mimi mwenyewe kama mimi. Shangazi, yule ni mtoto wenu. Mimi binafsi nimeshindwa. Nitamchukua, nitamleta. Haje mwenyewe ama mimi kwa miguu yangu kumleta mpaka hapa. Maana nishaongea naye, nimeshaongea naye sana. Nimeshindwa. Unajua imefikia mahali alitaka kuniua. Mimi leo hii nimekuja hapa kuja kukuambia tu kwamba nataka nimlete mwanao kae naye. Maana nisije nikafanya majukumu mimi mkaja kuniona mbaya. Bora nikuleteni mtoto wenu, mtajua nyinyi wenyewe. Niliyajua hayo mimi. Hayo niliyajua. Ila nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi nataka uniletee wewe Watende niongee naye mimi mwenyewe. Nataka niongee naye mimi mwenyewe binafsi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unataka kuniambia shangazi, mimi hivi ninavyokuambia na unaona kama namuongopea Watende? Unajua mwanao asikii. Unajua mwanao nishaongea naye, nishafanya kila namna ya kufanya. Haambiliki. Watende sasa hivi mimi nikiongea ananipandishia sauti. Umekuja. Ndio hivyo ulivyokuambia. Mimi nataka umlete Watende niongee naye mimi mwenyewe binafsi, yani tukiwa hawa wawili tu. Ndio kitu tunachotaka mimi. Hayo yote tantalila zako mimi sizielewi. Sawa. Mimi najua siku zote nikiwaambia kitu shangazi, wewe uniaminigi. Ila mimi sina mtu mwingine wa kumshtakia zaidi yako wewe. Haya. Huyo mwanao mimi nitamwambia atakuja, na akishindwa kuja mwenyewe mimi nitanyanyua mguu wangu nitakuletea mpaka hapa uongee naye. Mimi naondoka kwenye shughuli zangu, sio mkaaji sana. Lakini akasema mengi kuliko keleza viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai. Anapenda kwa dhati, hana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika, lakini bado mioyo. Afadhali nimekutana na wewe. Maana nilikuwa nakutafuta na nilikuwa na hamu na wewe nikutane na wewe. Usojua kukataliwa. Mwana Isaya, mwana mtoka pabaya wewe. Kazi kumsumbua mdogo wangu. Ushaambiwa utakiwi, bado tu king'ang'anizi. Sasa kwa taarifa yako, hapa unavyoniona nimetokea kwa shangazi. Yaani huu mguu unavyouona nimetokea zangu kwa shangazi. Tumetoka kwenye kukaa kwenye kikao, mdogo wangu kapata mchumba anataka kuolewa. Kwa hiyo baba, tafadhali usumbufu na mdogo wangu ufe. Kuanzia leo hii sihitaji umsumbue mdogo wangu. Na nikikuona unamsumbua mdogo wangu na kuharibu mahusiano yake, nitachokufanya utafurahia. Shetani mjarana wewe. Muone kwanza. Usojua kuoga wala kutakata. Sasa shemeji. We! Tena ishia hapo hapo. Shemeji yako nani? Wewe una hadhi ya kuwa shemeji yangu? Shemeji yangu huko nilikotoka. Kijana kapanda hewani. Kijana ana mafuta yake. Kijana anaeleweka. Wewe tunapeleka wapi?
Na ndio maana mdogo wangu hakutaki, lakini unamlazimisha. Muone kwanza sura yake ilivyokuwa baya. Nilivyokuwa silipendi hili. Sikia. Mazoea kushikana shikana sipendi. Umenisikia wewe? Lione kwanza sura yake. Yaani wewe sijui uko wanaume wa aina gani? Hupendwi, hukubaliki, hutakiwi, lakini bado unang'ang'ania. Si mwanaume wa aina gani wewe? Sikia nikwambie. Mimi ni Watende. Watende ananipenda sana. Na hawezi kubali kirahisi kiasi hicho. Eti Watende ananipenda sana. Mbona anakubali kutolewa barua kama alikuwa anakupenda sana wewe? Si angebaki na wewe? Nyuma uchezi, mbele utikisiki. Wewe hivi wewe una akili wewe? Kuwa na akili, upendwi, utakiwi. Haya kwenda. Ila sawa. Ina sawa tu. Lione kwanza linakutendea kama limeloa mapo. Hii maji hili linanikera mimi, ili silipendi. Lione kwanza. Wewe kwanza na ulivyo wewe utakuja kutuharibia huko wewe. Lione kwanza. Wewe shetani wewe lako umharibie mahusiano mdogo wangu. Na kwenye ukoo wetu sisi tunakupeleka wapi mpuzi wewe? Akiumiza kila siku. Mapenzi ya kweli haya. Kila alipopenda alishia kuumia. Ndio maana akaamua kimya kuhamia. Afadhali nimekuona. Yaani siku zote hizo mtoto anasoma shule, wewe hujulikani ulipo. Matumizi huu mwezi wa 3. Wewe ni mtu mzima kama mimi, tunashindwa kweli kumwangalia mtoto wetu. Inakuwaje unakuwa kama hivyo? Unamwona mtoto anatakiwa kula, mtoto anatakiwa kuvaa, anatakiwa alipewe ada ya shule. Wewe uonekani upo wapi sijui. Mama Zuu, sikia. Hapa nina michakato nitarekebisha hivi punde. Sawa? Michakato hiyo mpaka lini? Kule kwa China ndio mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo mimi nitakurekebishia. Mbona mwanzo nilikuwa nakutumia? Kuangalia mtoto mpaka anafikia tu anavaa yebo. Na kumuona hivi hali yake ni kweli. Wewe baba mtu unaonekana kabisa. Yaani baba mwenye hela. Huu ni mwezi wa 3 hujaleta matumizi ya mtoto. Unategemea sisi tunaishije na mtoto? Kuna chochote unachokileta. Unategemea nini? Nakupa wiki 2. Kama hujaleta matumizi ya mtoto tunamleta akae na wewe. Mimi mtakaje naye mtoto wa kike alafu anakuwa unajua. Hivi majirani wanataka waseme nini, waniambie nini mimi? Hapana, haiwezekani mimi nihangaika na mtoto wakati wewe baba huko. Mimi sitaki kujua kama mtoto watu watajiwaje, majirani watasemaje. Mimi ninachotaka wiki 2 kama hujaleta matumizi, mtoto nakukabidhi ukae naye. Usifanye hivyo bwana Mzee. Inabidi univumilie bwana. Michakato itakaa vizuri tu bwana. Hata kama ni giza wewe ni mwanga wangu wa kweli. Lile hanahangaika kuuza mwili kwa lazima. Ili mdogo wake apate maisha bila dhiki na drama. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Abduli. Abduli kitu gani bwana? Mimi sijapenda kabisa unajua. Wewe mchumba anakuja alafu unaanza kumsilibia maneno kama yale. Hiyo ndo salamu? Unataka salamu ya nini? Ili uendelee kunisilibia au? Kwa mchumba gani? Yule ni wife material. Wife material. Sema wife material. Kwa wife material gani? Kwanza umehamia wapi? Unaonekana. Unataka kujua nini? Asa unje kuniambia tena. Sikuoni. Asa unategemea mimi nimpe ujumbe gani? Mwambie tu hayupo. Afu unajua ya Abdul unajichetua sana. Hivi kabisa yani kwenye akili zako timamu eti wife material. Mtu wenyewe na konda yule pale ana hata nyama mwilini. Unataka tupate nyama? Kwani ni muuza bucha yule? Wewe nyama za nini? Tuachane nayo. Hivi Abdul sasa hivi unaishi wapi? Unataka kujua ili iweje? Uje na kule unisilibie pia. Achana nayo bana. Mimi nataka kujua tu unaishi wapi. Kwani mimi naye tuna ugomvi jamani? Kuonyesha ninapoishi. Kwani bado unanipenda tu? Nakupenda. Kwa nini nikupende? Kwani ukuuliza mtu ndio imekuwa shida jamani? Mimi si nimekuuliza tu kwamba umehamia hapa. Bado unanipenda mpaka sasa hivi? Hujanisahau tu. Aikia Mungu. Nishazaliwa jipya. Si leo.
Mbona sikuelewi kabisa? Mbona furaha sana? Amna nifurahi. I'm doing. Oh, umeniharibia ili huko. Tukule minyama au sio? Kama ukipenda. Kwa hiyo mimi nakusikiliza tu. I'm doing. Kwa mimi sijapenda sana vile ulivyonifanyia bwana. Uwezo ukaniharibia kwa mchumba. Unajua yule ni ndo mchumba, wife. Kwa mchumba yupi? Si ndio yule? Au kwa vinyama vyake uzembe vile nyikonde vile ndio vinakusumbua wewe? Acha hizo wewe. Watu wanataka akupe mambo mazuri unajishaua. Wewe unasemaje? Nisemeje? Kama sielewi. Naomba tunisinikize nyumbani. Lingine tena hilo. Unataka tena ukaniharibie na huko kwenu? Bwana tuondoke bwana. Hapana bwana. Mimi wewe nakujua. Unaogopa nini bwana? Dakika moja mbele tena. Acha hizo bwana, acha uoge. Sio nisindikize nyumbani. Ndio mara kwanza hiyo. Twende bana. Kama sielewi. Nisindikize basi. Twende basi. I'm dead. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara na macho, mapenzi yetu hayahitaji sauti. Hata kama ni giza, wewe ni mwanga wangu wa kweli. Vipi? Safi vipi? Bora, niambie. Poa, namuulizia dada mmoja anaitwa Shakila. Takataka au ulinzi? Nani? Shakila vipi? Poa. Mambo gani unanifanyia? Unafanya nini? Kwa siku hizi kichumba kimegeuka dampo au sio? Wewe usichokiona na kukielewa nini hapa? Mimi nakaa na watu wenye kuhudumia, wenye kunifariji. Wewe unataka kunitumia na kuto kunipa hela matumizi. Wani sasa? Hivi wewe kiburushuti na kupeleka nakaa na watu wenye wanyama zao, wenye pesa, wenye mapenzi, wenye kunipetipeti. Nishatoka hizo zangu. Shakila, nitakuja kukufanyia tukio hilo, utokaa kuamini. Umechelewa. Hakuna shida. Hilo pigo ulionipa, jiandae na wewe, nitakuja kukujibu. Hainistoi. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Hebu nenda bwana wewe. Acha tu hela zetu babu, twende ndani penzi wangu. Sitoka nimekusumbua. Wewe niambie tu ndugu yako. Kweli? Amna, hujanisumbua. Hujanisumbua kabisa. Ongea tu kwa uli. Kaka, mimi na changamoto. Changamoto gani tena basa? Changamoto tu ya mapenzi na masuala ya mahusiano. Vipi? Ujue mimi kuna mwanamke nampenda sana, lakini dada yake amekuwa kikwazo sana kwangu. Anaitwa Watende. Ni bubu. Lakini Godi ni mzuri sana yule mwanamke. Ana shepu nzuri, ana muonekano mzuri, ana sauti nzuri sana. Kaka, mbona kama unanichanganya hivi? Wewe si unaniambia ni bubu? Kaka, nimeshapagawa. Yaani akili sio yangu tena. Unajua nini? Mbaya zaidi mkutana na dada yake leo. Kiukweli ameongea lugha mbaya sana zaidi yangu. Ananiambia kwamba mimi na Watende basi. Kwamba ameongea na Watende, amemwambia kwamba mimi Watende anitaki tena. Nyumbani nisifike. Yaani hii kitu imenikata kabisa nakwambia Godi. Yaani kiukweli amenichanganya sana yule dada. Yaani amenivuruga. Ujue tayari nimeshaandaa maandalizi ya kuwa nayo mwanamke kwenye maisha yangu ya kila siku. Hii imekuja ghafla sana kwamba mimi ni muache Watende. Hii imekuja ghafla sana Godi.
Sasa sijui wewe kama ndugu yangu wa karibu, si unanisaidiaje ndugu yangu? Sasa blaza yangu, ndio usivunjike moyo. Wewe endelea kupambana. Acha na mambo mengine. Najua mapenzi yana siri kubwa sana. Kwa hata kama gari lenyewe lina mashimo lakini litafanyaje? Litaenda. Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa. Pambania kombe lako. Kaka napambana ujue. Ndio hivyo, ndio wanaume. Pambania kombe lako. Yeah. Kwa zidi kupambana. Pambana ndugu yangu. Usikate tamaa. Usivunje moyo. Pambana. Ila dada ananitisha sana. Asikutishe ndugu yangu. Ndio maisha. Ndio dunia ilivyo. Unajua siku zote kitu kizuri kitaki haraka. Umesema? Kitu kizuri kitaki haraka. Kitu kizuri kitaki haraka. Yeah. Hapo nimekuelewa ujue. Yaani kidogo ujue unakuwa unanijia moyo. Akiamna nakwambia mimi nilikuwa nishakata tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Kwa hiyo nizidi kupambana. Pambana ndugu yangu. Usivunjike moyo. Sawa blaza. Mimi nakushukuru sana. Lakini usiniache mwenyewe Godi. Siwezi kukuacha blaza wangu. Usikuache. Sababu unaelekea kama vile kuchanganyikiwa hivi. Hamna ndugu yangu. Wewe ukipata shida njoo tukene mawazo mawili matatu maisha yanaenda. Usivunjike moyo kabisa blaza. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia. Ndio maana kitambi kina shughuli, kumbe nijua cha uzembe. Kitambi lakini unasikia. Unajua sasa mimi ndio asali yao. Asali yao wapi? Wewe mbona kutafuta muda mrefu? Nenda kwa shangazi anakuita. Sasa hivi hapa ndani shangazi. Geuza nenda kwa shangazi. Na unashangaa nini? Haya tu kujiendekeza. Hata aliziki sisi koje hivi. Ndugu yako penda upate malaya. Je, dunia itawacha wawe huru sasa, au historia itajirudia tena? Nakupenda hata bila kusema, moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa, tutapigana hadi mwisho wa pumzi zetu. Nakupenda kwa ishara. Mwanangu ni wewe. Afadhali mwanangu umekuja. Dadako amekuja hapa asubuhi. Kaongea maneno mengi sana yani kukuhusu wewe. Yaani kaongea mengi sana kukuhusu wewe hapa. Kasema wewe sasa hivi umekuwa mtukutu. Yaani umekuwa hueleweki. Sasa hivi umekuwa mlevi. Umekuwa mvuta bangi. Na anachokuambia wewe humsikilizi dadako. Yaani huelewi kila anachoongea na wewe, yani huelewi kabisa. Na pia akasema juzi ukitaka kumuua. Na kasema wewe tu una mpenzi. Je, ni kweli una mpenzi? Huyo mwanamume umempenda? Umempenda kweli? Basi kama unampenda, naomba umlete hapa nyumbani. Hapa aje tuongee naye. Kibidi alete barua mfunge ndoa. Sijui umenielewa mwanangu? Umenielewa? Je, hivi dadako kweli aliongea ni ukweli? Analoa hivi. Hata mimi pia najua yule dadako ana mdomo sana. Lakini sasa kama ni hivi ni kweli, basi umlete huyo mtu mpaka hapa. Umenielewa mwanangu? Basi ufanye hivyo. Amechoka na za huko mwanangu. Nzuri tu, sijui hapa. Hapa salama. Vipi mnaendeleaje nyumbani? Huko wote wajambo, sijui nini hapa. Sisi tunamshukuru Mungu. Hatujambo, kama hivyo umetukuta tunaendelea vizuri. Ndio. Mwanangu, nimekuita hapa. Nataka tuongee. Vipi kuhusu Watende? Kuhusu Watende? Kuhusu Watende, mustakabali umeshakufa.
Mustakabali umekufa kwa sababu tayari Watende sio sehemu ya chaguo langu tena. Kwanza niseme wazi, ni kweli mimi nilikuwa nipo kwenye uhusiano na Watende, japokuwa sio halali, lakini napaswa kuiweka wazi. Na mambo mengi mimi na Watende tumepanga na kufikia malengo yetu, lakini nikapokea taarifa kutoka kwa dada yake Shakila akisema kwamba tayari Watende ametolewa posa na anakaribia kuolewa. Sasa tangu juzi mpaka kufikia leo, maana yake mimi kwangu mustakabali na Watende umeshakufa. Ina maana huna ambacho unachofahamu ameenda kutokea hapo. Mbona mimi hili swala silijui? Yote nani wanaanza vitu. Mbona ni mnafiki huyu? Mwanangu, mbona hili swala mimi silijui? Tena mbaya zaidi, hakuniambia tu kwa kawaida, lakini alisema kisha akanikedei, akanidharau na kunitukana pia. Aliniambia kwamba mimi ni fukara, maskini, siwezi kuwa na Watende, maana ametoa posa na mtu ambaye anajiweza, ana pesa, tajiri. Kwa nikaona sio riziki yangu tena. Sasa sijajua hii imekaaje shangazi. Mbona hilo swala mimi silijui? Ile swala hapa alipo. Hizo taarifa mimi sina. Kwa ina maana Watende hajatolewa posa? Hapana, mimi nakujua wewe. Mimi Watende kaniambia wewe ndio unataka kutoa posa, ila hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe. Basi sawa, kama ulivyosema kwamba wewe unanifahamu mimi na Watende amekwambia kuhusu mimi, kama ni kweli ni hivyo, mimi sina shida. Kama hakuna pingamizi, mimi nitaongea na watu wangu wa karibu, nitaongea na wazazi na watu wanaohusika wengine, ili zoezi muhimu lichukue nafasi yake. Lakini mbali na hivyo, mimi nakuomba tena kama shangazi, kwa kile ambacho Shakila amenionyeshea, kwa nafasi yako unatakiwa kukidhibiti, kuzungumza naye na kumweka sawa, kwa sababu si tabia njema. Na uzuri tunaelekea kwenda kutengeneza familia iliyo moja, kuunganisha koo. Kwa tena ndani ya koo moja tukiwa na mtu ambaye ana unafiki ndani yake pasipo kumjenga vizuri, inakuwa sio vyema. Samahani, lakini mwanangu, bila samahani, mimi nitaongea naye, nitamuita. Mimi yule ni mwanangu, mimi nitakaa chini naye, nitaongea naye na nafikiri atajirekebisha tu, atajirekebisha. Basi mimi nashukuru sana. Haya, naomba niondoke. Haya mwanangu, karibu tena. Karibu, yani nitashukuru sana mwanangu, nitashukuru. Jana ulienda kwa shangazi, mbona ulivyorudi hujanipa mrejesho wote? Mmeongea nini na shangazi? Ila kwangu kuna habari za kusikitisha. Yule sijui mpenzi wako, sijui ni mwite bwana wako, alikuja hapa ya haya, aliongea maneno mengi sana sana. Yaani hajatuacha ukoo wetu wote. Amenitukana mimi, kawatukana makaburi ya kwetu, kawatukana ukoo mzima, na wewe mwenyewe hata hujaacha. Yule kaka na mdomo mchafu, sijapata kuona. Nakwambia hakutaki, hakupunzi, hana shida na wewe, na hahitaji umfuatilie. Sio, umenielewa? Amepata mwanamke mzuri, mrembo, anayemfaa yeye. Amesema mtu mweusi kama wewe hakupeleke watu kwenda kuchafua ukoo wao. Tena kamuonyesha mpaka picha ya huyo mwanamke. Kwa mdogo wangu, naomba utulize mshono. Na pia akasema
Usimpigie, usimtumie message, wala ukikutana naye usimuongeleshe. Wewe kila saa nikikaa haya, nampenda. Una kazi ya kupoteza muda wako bure. Nilishakwambia lile janaume limekaa kikaaba mdogo wangu, lakini haka unifikirizi dada yako. Umeona sasa shauri yako. Wewe watende utakuja kuniona mdogo wangu. Nilishakwambia haya mambo tunaweza tukakaa chini yakazungumzika. Haya unakimbia nini? Nilishakwambia wanaume hawadhoeleki. Wanaume ndivyo walivyo. Haya, bado mapema. Kashaanza kuonyesha makucha yake. Umeona sasa? Unataka kuumiza akili yako bure kwa sababu ya huyo sijui haya sijui nani. Sasa unakimbia unaenda wapi? Kwa haya kwa nani? Huyu Yahaya mimi nikimkamata sikilipui. Yaani namkata simani na mapenzi ya watu wanataka kuniwasha. Watajua nini mama? Au mapenzi ni vita visivyo na mshindi. Nakupenda hata bila kusema. Moyo wangu unasikia kilio chako kimya. Nakupenda hata dunia ikikataa. Naambia. Poa. Nakusikiliza. Yaani umenikela sana. Yaani umeamua kwenda kuambia watu kwamba mimi nimetembea na wewe. Sasa kwa nini uongo sijatembea na wewe? Sasa ndio uende ukaambie watu. Shida ipo wapi yani? Baada ya kuambia umejisikiaje? Amani tu. Kwa ulijisikia la? Sana. Ila kwa nini umeamua kunifanyia hivyo lakini? Umeamua kunizalilisha. Nikuzalilisha? Yaani umeanza kujizalilisha wewe, mimi ndio nimefuatia. Nani asikujua mtaani hapa? Kutoka na bodaboda, wanafunzi wanakula, wazee wanakula, unasema nimekuzalilisha. Umejizalilisha wewe, mimi nimefuatia. Kona wewe kaamua ukalieneze. Kabisa. Mimi wa pili, wa kwanza wewe. Hata kama una cha kuongea, naomba ondoke usinipotezee muda bwana. Mimi ndio nanichaji maana kumbe nanichaji hapo. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sio wa hivyo. Dawa yako inachemka nakwambia. Yaani wewe kunitisha mimi? Utanifanyaje kwa mfano? Utanifanyaje na kuuliza? Hebu tembea bwana kama una cha kuongea bwana. Mimi ndio maana tembea usinipotezee muda hapa bwana. Kumbe hujanijua vizuri. Kwa vile ulivyonifanyia, nitakuonyesha nakwambia. Wewe unisumbue, nenda mshamba wewe, una la kunifanya wewe. Wewe vipi wewe? Nakuja natoka ulikotoka. Nini sasa? Tembea wewe bwana. Zuu mwanangu. Una nini? Mbona una raha muda mrefu? Nimekuona muda mrefu umenyong'onyea, uso wako hauna raha. Shusha mkono. Niambie, una shida gani mama? Baba anipendi. Kwa nini hakupendi? Simpendi baba, namchukia. Kwa nini baba hakupendi na huyo ni baba yako? Anijali. Usimchukie baba yako, huyo ndo baba yako, huna baba mwingine. Na mimi siwezi kubadilisha nikuambie baba mwingine, wakati huyo ndo baba yako. Na hata hapa unavyoniona nimempa wiki hizi 2. Akuletee kila kitu, nguo zako za shule, nguo za nyumbani pamoja na viatu. Baba ondoke kwenye maisha yetu watu mitatu. Tukae mimi na wewe. Naomba uondoe yani urudishe mapenzi kwa baba. Zuu. Jamani, mtoto mimi nifanyaje sasa? Yaani sasa nashinda hata kuelewa. Haya yote amesababisha baba Zuu. Mtoto anakuwa ananungunika, hana raha mpaka anasema anamsikia babake. Bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasionekana.
kila penzi lina kivuli cha jana. Hizo mambo. Kwa mkubwa mdogo wangu. Kwa darasa ngapi sasa? La 4. Kwa hiyo mwaka ujao, ule mwaka unaofuata unamaliza shule, si ndio? Jamani nzuri. Mdogo wangu, sasa nakuomba niletee nini? Maji ya kunywa, sawa eh? Fanya haraka, kimbia. Shikamoo shangazi. Karibu. Asante sana. Karibu shangazi yangu. Mimi nakushukuru sana. Si hatujambo, umetususa, naona leo umetukumbuka. Ni kweli shangazi yangu, lakini Mungu akutoka mtume kauombea. Amina. Asante. Sasa sikia. Najua wewe kabisa utasema baadaye hapo, kaka hela shule. Na akasema kaondoka kaka, hajanipa hela shule. Haya. Sawa? Haya. Bye. Shangazi, mimi nimekuja hapa na jambo kubwa moja tu. Sawa. Kukushirikisha. Kusema kweli mimi ni mtu mzima kwa sasa. Kweli mwana. Nazidi kukua. Miaka inazidi kuongezeka. Sasa katika matembezi yangu nimebahatika kumpata mwenzangu. Jambo la heri sana hilo baba. Sasa nikaona nisikae naye tu mwenyewe, inabidi nifikishe kwa wazazi, niwaeleze, niwashirikishe. Ubaya ni kwamba baba yangu hayupo hapa, mama yangu hayupo hapa, lakini shangazi yangu upo karibu na mimi, lazima nikushirikishe kwenye hilo. Nimempata mwenzangu na sisi kama sisi tumezungumza, tumeelewana. Lakini kabla ya yote ningependa kukuuliza kwamba hili umelipokeaje ama nimekukwaza? Hapana mwanangu, hilo ni jambo la heri, tena nimefurahi sana. Nimefurahi mno kwa sababu kuna vijana wengi wanatamani kufanya hivi vitu lakini hawaeleweki. Lakini wewe kutuletea ujumbe kama huu kwa kwamba umempata mwenzako, mimi nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Nilichokuwa tu nakiona au nikuulize swali kwamba je, huyo mwenzako unamuonaje? Kwa muda ambao nimekuwa naye, kwangu nimemwona ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke mwenye nidhamu, mwenye heshima, na nzuri zaidi ni mwanamke mwenye utiifu. Ujue shangazi, kwenye nyakati hizi kumpata mwanamke ambaye anakutii ni gharama sana, lakini kwake hilo jambo sio jambo kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nasema kwamba ile jambo tulifanye kwa haraka, ili isitokee tena tukatokea tena upinzani, maana kizuri kinaona na wengi shangazi. Sawa sawa. Kwa hiyo nasema usubiri kia mpinzani unajikuta unaambulia manyoya. Mimi nakupongeza sana mwanangu. Vijana wengi siku hizi wanakimbia majukumu. Mwingine anampa mimba huku anakimbia, mwingine anafanya hivi anakimbia, lakini hakuna ndoa kabisa. Ila mwanangu, wewe nakupongeza kwa sababu umeamua kuingia kwenye majukumu na kuwa kwenye ndoa. Mimi nakuombea Mungu ili lifanikiwe na tualifanya kwa haraka sana iwezekanavyo. Asante sana mwanangu. Kwa moyo wangu mazito. Kwanza nipoje hapo. Haya mwanangu. Alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Shakira. Akakutana na macho yakiongea maneno, lakini akasema kuliko keleza viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai, anapenda kwa dhati, hana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote wameumizwa. Shakira, hiyo ndo salamu? Salamu kitu gani? Nimekuuliza hapa kwangu umetufuata nini? Hasa nini hasa ulichosahau wewe? Shakira, hayo ni mambo madogo yanazungumzika. Mambo madogo yanazungumzika. Kwa udogo gani? Wewe sikia, sidini na watu ambao wanaochapa ilale
matumizi madogo. Nataka watu ambao wanaoichapa inachanganyikiwa pesa nyingi. Umenisikia? Haya, pita hivi. Nishakwambia nishabadilisha mfumo wa maisha yangu. Sasa sikia Shafina. Leo sijaja kinyonge. Mbona ujije kinyonge? Haya ndio mambo yanatakiwa kuongelewa. Okota hiyo. Okota baba na nyama. Mambo ndio. Umejipata nje. Sasa sikia. Biashara ya kuingiza mafukafuka humu ndani mimi sitaki. Sawa? Kwa kibushot. Yaani kwa hii 50 yako. Kelele kibao. Kwa hiki 50. Tulia wewe. Apunguza mdomo. Kila penzi lina kivuli cha jana. Mwanetu huyu. Ataamua kunikumbuka. Mwana huyu. Wewe. Halo. Za huko. Yaani leo mwanetu ndio utankumbuka. Siku zote hizo. Adui kwa kweli. Wazazi ni huko kaya. Hewa jambo kabisa. Haya. Sasa mia. Mbuizi yamba. Yangu taka nkuuze. Hivi ukonkoi wako itakwe ukonkoi kwangu itakwe wewe ukonkoi kwa hiyo. Kwa hiyo ushaenda ukonkoi. Yangu naombeza basi uite ukonkoi. Ukawea je maboko yangu maana watu hivyo wabavi waseza ya shenga mndugu. Nyangu teka kwanza kuna yani na matatizo teka kwanza kuna mwana hizi teka hata vipi kuna shida gani vipi tena za huko mwanangu dadako kasha kuletea maneno tena kuna tatizo dadako kasha yazua mambo mengine kasha yazua basi twende huko twende nimfuate huko mpumbavu kabisa. Ngoja ni ana adabu. Yeye alitembea na maumivu moyoni. Amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia. Ndio maana kamua kimya kuhamia. Akakutana na macho. Lecha. Unataka nini hapa? Yaya. Swali gani hilo unaniuliza? Sawa. Kwa hiyo wewe, unadhani mimi nitaenda wapi? Nyumbani nimefukuzwa. Na ada ya chuo mpaka leo hujanilipia. Kwa hiyo nimekuja hapa ili tuleo ujauzito wetu. Lecha. Hivi kweli wewe una akili timamu? Yaani umekaa miezi mitatu hatuko pamoja. Alafu nasema nimekuja tulee huu ujauzito wetu. Wewe tumia akili, sawa? Unajua yeye unanichekesha. Yeye unanichekesha. Nahisi utakuwa umesahau. Ngoja nikukumbushe. Katika kumbukumbu zangu zote ambazo wewe unazo katika kichwa chako, nadhani unakumbuka fika kwamba mimi sikuwahi kuwa na mwanamume mwingine zaidi yako. Na ndio maana nimekuja hapa leo ili tulee huu ujauzito. Sawa Au labda kama kuna mtu mwingine unamfahamu ambaye mwenye hii mimba. Sawa nipeleke. Ila mimi sina mtu mwingine zaidi yako ya haya. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu leo unasema kwamba tulee mimba. Miezi mitatu. Sikia. Usiniletee michezo, sawa? Usiniletee michezo. Muda wote huu katikati
ina maana ukuwa na mtu. Lecha. Yaya, shika adabu yako. Shika adabu yako na adabu ikushike. Sasa nisikilize. Iko hivi, umetaka nimefika, hujataka nimefika. Yaani kiufupi inamaanisha kwamba hivi, unavyotaka na mimi ndio unataka. Sina pa kwenda. Nimekuja wote, tugange wote njaa. Upo baba? Sikia nikwambie Lecho. Ni kweli ulikuwa mpenzi wangu, lakini si kwa sasa. Tafuta mtu ambaye kwako ni sahihi. Umpe hilo tumbo. Haya. Labda tu nikwambie kitu. Umetaka nimefika, unavyotaka nimefika. Yaani wewe ukitaka na mimi nataka hivyo hivyo. Mimi hapa ndo nimefika, siendi kokote. Labda wewe ndo uende ukanitafutie mtu mwenye hili tumbo nikampe. Ila mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Nimemaliza. Sikia. Nifuate. Sasa nikufuate wapi tena? Chukua begi nifuate. Kwani si tumalizane tu hapo, lakini jamani haya. Nakupenda hata bila kusema. Wewe ndo unanipatia. Yaani kikaa kazini kule na kuwaza wewe tu. Yaani kila siku na maneno. Sijui hata unaelewa nini. Alafu, kwa nini simu yako napenda kutembea nao kila siku? Hii simu ina mambo yangu, mambo ya ofisi. Mambo ya ofisi mpaka chooni tunataka tuende na simu kweli? Kidogo kia chooni. Sio wasiwasi. Usije ukawa na viji mambo vyako wewe. Shakila mwanangu. Na saa hizi? Salama shangazi, shikamoo. Ujambo? Shikamoo shangazi. Marahaba, ujambo? Karibu shangazi. Sasa huu mguu ulikuwa wako. Nimekufuata wewe. Na kuomba ukimaliza kazi shughuli zako zote uje nyumbani. Nije nyumbani? Kwa hiyo naomba hapa ukimaliza harakati zako, ukioga, ukimaliza njoo nyumbani na kuhitaji. Twende mwana. Kuja tu masaa yote kuharibiana mudi. Wewe utaenda kuoga kwako. Njoo uvae nguo tuende. Nitakusikia moyoni kama dunia inakataa. Lecho. Kiukweli kabisa umekuja muda ambao sio sahihi katika maisha yangu. Nimeamua kuongea tu ukweli kwa sababu mficha maradhi kifo muumbua. Siwezi kuwa kimya kwenye hili. Mimi kiukweli nipo kwenye mahusiano mapya. Na tayari nina mtu ambaye nimepangana vitu vingi sana ikiwemo kuishi naye pamoja. Mimi nadhani hii siku ipite kwanza. Ikifika kesho mguu mosi, mguu pili, mimi na wewe twende tukaitoa hiyo mimba. Usishangae, na huo ndio uamuzi wangu. Kwa sababu kwa sasa mimi na wewe tunaungwa tuna hiyo mimba na sio mapenzi tena. Hivi unajua mimi sijafikiria kabisa kama unaweza kuongea hicho kitu. Yaani sikukufikiria hata kidogo ya haya. Sikuwaza. Kwa hiyo mimi mwili wangu ndo wa matumizi. Si ndivyo? Mimi mwili wangu ndo wa kuichapa mpaka ichanganyikiwe, yani inawaka moto. Si ndo maana yake haya Alafu huyo mwili wa mwingine ndio mwili wa mwanamke wa kuwekwa ndani, yani wa kuolewa. Si ndo maana yake nakuuliza? Basi sawa. Iko hivi. Mimi mimba sitoi na sitokuja kutoa na sitoi mimba kamwe katika maisha yangu. Yaani hilo kao kilijua. Sijui umenielewa? Na kingine,
wewe mimi umenitaka, haujanitaka, vyote kwangu mimi sawa, lakini kuachana na wewe baba, hilo kwangu sahau. Yaani sahau kukuacha ya haya. Labda kama una njia nyingine tofauti ya wewe mimi kuachana mimi, lakini kama hauna kwa hili la kutoa mimba baba sahau. Lecho, unapata wapi ujasiri wa kuishi na mwanaume ambaye hana hisia na wewe? Mimi kwa sasa sina hisia na wewe Lecho. Yaani siku nikwambie, siwezi mtu ambaye nampenda nimpoteze kwa sababu yako. Siwezi kuwa na wewe. Okay, sawa. Utoe mimba, usoe mimba, shauri yako. Lakini kesho hapa hautakuwepo. Mwanamke wangu nampenda sana na sipo tayari kumpoteza. Na huo ndio ukweli. Lakini yeye unaponifanyia sio yeye. Mimi nakwambia unaponifanyia sio yeye. Ila sawa. Mimi kwangu sheria ni ile ya mimba sitoi. Unanielewa baba? Sitoi mimba. Mimi ndio nishasimamia mwenyewe sitoi mimba. Lecho, fanya yote, lakini jua kwamba kesho hautakuwa hapa. Sawa? Kama hutoitoa sawa, ukibaki nayo sawa, ila sahau kuhusu mimi. Na sitaki kuwa sehemu ya hiyo mimba tena kama hutoitoa. Tumemaliza, tufunge mjadala. Hii kesi imeisha. Kupenda hata bila kusema.